Monsieur, maman. Bien, bien. Bisous, chérie. Et quand la mère n'est pas. Nidi dugo, où n'as-tu qu'à boka? Apa, n'as-tu pas chez qui, bon? Eh, je vois rien quoi. T'as pas ton gilet? Apa. Nani, DJ programme elle à Makuta elle n'arrive pas. Tu cherches quoi, je? Elle Makuta. Ah. Ah. Moi, je suis passé ce n'est ni kamati, nani mumbangu. Belle nuit, elle va choquer, nini. Ça, ça va, mon nom, n'est ni Makuta ni nini. Moi, je suis gérant de Makuta. Ni quoi, peut-être la télé. Gérant de Makuta, mais on a ni flatté à pas. Unaenda kuna patia na mama kuta kule nje. Mimi wananipatia wapi? Oh. Nje mita. No. Hapana unipatia makuta. Ça c'est trop dire. Wewe njo bibi yangu. Mimi niende nje nikafanye nini? Unipatie makuta wewe ndo bakanishuke nywele. Hapana okay. Bibi mimi shiwe. Écoute. On fait ceci. Beba. Écoute moi un peu. Niko na makuta nani pasiari nipatishia? Oui. Pasia mabila. Alinipa makuta moya hivi. Je suis là. Ijo mampango ya kwanza ni anaona. Ni champa kama ni bibi mtanyacha mpango ya. Unachikia? Ah. Hapo kuna ni chapa. Haina bibi. Mama alikushaka mpango. Baba yako aliuzaka mpango. Papa. Mama namuka. Papa haina bibi. No, papa. Atubifurahi bure turisha kuikana. Ndio pale mimi nakwambia. Ah, nitoka pale. Sikia. Mbebe tena nikoje. Huyu baba wangu, shona mbona vile nikalaka? Kenyo papa baba yako natutesevi ni nini Mungu wangu? Wewe shiko na baka yako pasia mwabila. Paris Selemani, si on a bonné ça, on a cousé à Konyumba. Non. Ah, Shikia, à part ku sema bya mingi. Ata ba ndara di mona kasongo tutu. Mbele i makuta nari kupatishia. Ni vye pasia mabila njore nikaburia hayo. Lumina. Wadi huku Lumina. Benya mwiko nefungia, fungia mnyumba tout le temps, vous êtes dans la maison, vous enfermez pourquoi? Utaona sa ulibeba mjima. Lumina! Wewe lutokwe. Vous enfermez, vous enfermez, mwiko nafanya ni binini. Na muyua na mushili. Sangaji! Baba yangu akufara pa kikwende. Acha kuna kwa mtu mwa Lumina. Sangaji karibu. No, Sangaji karibu. Karibu. Lumina niko na chunga apeli yako, tu m'appelle pour amener les cadeaux. Si tuko nafungula si bote tunakaburana. Wewe unafanya mariage yako na ikaria na bibi yako. Wewe ya mbele ukati. Sangaji mushikana chini mush. Sangaji. Baba, Lumina leta tudo hapa. Tuko nafungula tunakaburana. Mimi naenda na yangu na wewe na yako. Jemima. Ade. Sangaji karibu. Sangaji wakucheza na yangu na mioyo ya wali. Sangaji ni unakulamukia mbele shangazi yangu. Huyu Lumina iko na familia yake. Unachika hako mbele shangazi. Hapana kukata parole. Taluka na wewe isa utabakia wiko na nishanga. Sangaji mshima mimi karibu mbele mukiti sangaji baba yangu mimi wewe moyo. Kula macho wewe mwanaume nikalaka macho waji. Wewe moyo usho bakia. Macho yangu kwa kufunga je sangaji. Bibi anakueleza tushukule makado na wewe unaeka lakini. Mimi nasema hivi. Mama. Mimi cho mwenye napanga. Pale kuna kwa mimi nakusikia sauti nasema ni mimi shabiki wa Zamba kwa baere wangu. Hapana kusema. Na mtu ambaye anayua. Depuis bali kuyo beko paka nilifungia. Beko paka nilifungia. Shiki yak, sinasema hii maneno. Sasa mambo ya kulifungia kwetu inakuangalia. No, ni mtoto wa watu popa exagere unataka kudepuie. Sangaji, niko mtu mkubwa mpango humu. Depuis bali ingia huku nyumba. Papa. Kama chuma mbele papa hapana kunikata. No. Papa hapana kunikata. Ni kana kimya beko na kunikata. Haya wewe. Je suis là. Mimi nenda ku soko mimi narudia beko paka munyumba. Bana watu aliheshima na kwa kata maji hapa beko paka munyumba. Mimi nafa una duduma nini? Papa kukata maji ni mambo yao baheri. Wewe ile ni mambo yako haitukonserne. Kana kimya huyu baba yako yuko nakusaidia ni mtu alifanya hii kazi miaka na miaka.
bila mama inasema na yua. Si tuko ba zamani. Nilikuwa na babibi ya baba wili. Unashikia na papa. Wote ba wili bali ni katalaka. Juu ya maîtrise de soi. Kama unapenda bibi yako, bila munafaa bila bia. Mama, mimi sipende kuendea mambo yenu. Mambo ya familia. Ikala mbele mkiishi. Ikala pale. Ikala pale deja bibi yako alianza kunipandisha mimi mbanza sauti mimi. Karibu mbele. Mimi hata mtoto yangu kiana huyu pasamu bila kama niko nasema ili sete imekute ile obei. Bibi yako wewe leo mimi niko nasema mimi mbanza anaanza kupandisha sauti wewe. Kweli. Fungula macho hapa bibi uko nao balisha kucheza machi ya miaka na miaka biko na mukalamukia. Sangaji macho iko wazi. Depuis nalioa au yafika kumulango. Na kuita mali ngapi? Nasema unafanya Maria shulete makado tufungule tukaulane na familia yako. Paka baba nako wanabeba vitu yako. Wewe uko mtoto wa Waswahili wanamuna kani wewe. Ah, unanipatisha haya. Na hivi ndio ya kitongo. Acha sema kubwa na makado tuletaza mtaangu wanangu ili wapate kuwa ndani na damu yote. Unoni? Bacha sema tuko na makota. Ujipashe kuvaya tu sample. Ndio vile. Manangi ni toshi. Unyonya lumina. Tango lumina. Mpaka shemima. Mariashi yako balifanya. Kaimba nyimbo ya mariashi. Nyimbo ya mariashi. Ndio tupofite kwa twende leo. Tukaze mwindo. Yuwe nyakwe. Tunatoka mbali huku kwa mashamba huku. Usisahau kubambia vile walitukamata kupatumia. Na mimi baambia sija. Ah, wewe bwana, ndasahau ile maneno. Unisambuje mimi? Darjo, unisame. Unisame ni. Wewe unataka tule mamiza yako na vile ananipika kukifuu. Njoa yote, nyamiza. Njoa, nenda kutia mamiza hapa nishachoka nishikia mbele njana. Bashan tatu bwana kiaka mapenzi. Twenda yake bwana. Okay. Kaja mwingi. Kaja. Nishachoka bwana, hapa nisaidia hii mishakoshi. Leta. Madame ya torti, dimo madame ya torti. Pole pole mkongo wa buzee ushanua. Kaza mwendo. Tunaweza kufika mwa 26 heri, batatu kamata tena kupatrui. Leta makato nifungule nitoke nyende kama ndako shepa. Leo hii yote. Mimi naenda kama makazi. Eh? Wewe unapasha kusumbulia. Ubapatie makado bio na lomba makado. Hapana kusema mama ubapatie, sema na heshima yote sema. Angalia mtanirumia kidogo eh. Mama tusumbulie mbele kidogo. Papa. Somboje ya. Shina lokatero wako. Haya mimi yua. Kuya tusubiri. Baki nyanisha tu maneno ya kunipatisha haja huko wewe leo. Unaona vile nitakufanya. Bwana yua sema mtu anakomea kwa sababu upepo wake. Wewe kunimetisha. Papa. Eh. Acha nishaurie watoto nitoke niende. Kama unaisha kubashauria ukui. Sikume misha kwa cha mudangu waji. Sikume tu hivi. Papa. Papa. Hapana kucheza na mimi eh? Hapana kunyona sasa mwanamke wa kucheza na yeye wewe. Unasikia? Angalia. Unanyona mimi mwanamke wa kucheza na yeye. Angalia. Sangaji. Angalia yako mbele. Angalia. Baba. Papa, kama unatokea hapo tunakosana. Wewe bakia paka pale. Papa. Sema reserve. Wewe unafuta kutokea ujani. Hapana. Wewe uko nitongoza mimi niko na mikulu yenyewe bila nataka kuendeleza mimi pale. Mimi nimesema hapo nini? Baba unakuwa unitongoza mimi. Mama nifuatake huko. Baba. Usimame sasa. Sangaji. Jamima. Takupika angalia mama. Ubukiza mbele. Sangaji mwenyewe. Simama huko. Anakataza kwa nguvu kwa nataka. Acha huyu baba ananimakere. Anakataza kwa nguvu mbele anakataza. Watu kataza kwa nguvu. Bwana huko nilikuwa. Mimi kuna mama. Wacha mama kule. Wacha majimu hayo kataza. Baba mtari ajinesha unyayua. Usitupoteze. Bali sema ni mwaveni. Kunye tu beba tu. Chakwe kutuangu. Pole bwana wangu utangu. Mtari. Baba nishushi. Nishushi pole pole. Huko ndio majisema. Hata si atu yu mungini kweli tutapote. Tutapote. Magutia yako nina. Nyoka lumina huko. Magutia nye nyanyangu. Ba. Inaanguka he. Chunya yu adresi. Luminyanya tutikanya fashi yote hapa lumumbashi. Ewa nya utufate. Wende badami. Magutia yako utapata. Mita ufata wapi. Mishiku mwisi. Papa. Kataza kwa wapi. Papa. Wande mbele. Sike. Mina mwonesha mlango juu ya nini. Hapana kucheza na mimi. Mina mwonesha hapo nini. Ukunyepesa manilisa kwacha mulango wacho kwa uyu. Mimi ya mukuna yangu mimi nasema vipi? Wacha
unaniambia sema sasa papa, unanifurahisha. Unaongo bote mimi nasema sitaweza kufanya vile kama ile moyo. Mie mimi nakumlogo paka Mungu wangu nasikia. Sangaji. Unaona mpanga huu. Sangaji. Kuna kwatu kunyumba ya vetu na mabusherete yako. Unanipotola mimi unanipotola. Papa. Hapana kucheza na mimi. Acha mimi nimpige kichwa kimwanzo ninge nyole nisa kunilamka wewe. Mimi namwambia sema mimi yangu ya vile sitaweza. Anipige lupu. Papa. Kama mtu anokatana bubaya huko wapi? Unaanza na sasa kivukutu babu. Papa, ulikuwa na mambo hapa kwangu ubieje. Ube mkitacha na atatupa tarufu. Tatupa kivukutu tawacha wiko na shaka. Atatupa tarufu. Jemi mama, wewe sangaji. Wewe utuachilie. Utuache. Papa twende. Utuache. Aliacha lipumuzike. Ingie aende kucheza na meja huyu. Chusa mboga kule supu kuna kauka. Chusa mboga kude mboga kuna lungula. Twende kazi. Hapana kucheza na meja mbanza. Huyu tufate. Mwamba yangu atakupa falanga kwani patro. Mwambako hapa. Luminya. Nyakitoto kwa dada yangu kiaje mimi. Hapa babu kizungu kwetu kuna enda huko. Sasa kizungu kwetu kuna kwenda usizunguluke bibi yangu. Kizungu ni kizungu. Kumbuka bwana yangu. Eh. Na yote tutukari tunye tuko. Fanya lulaka. Nyakupa konsingi. Kama biko niongee, tukunya basi dregeye. Eh, choko ni baangalia juu ya kubaiba mayai. Ndio vino. Nyakila kitu kiche wa huko sumu. Itatukamata. Mimi ndio konde. Wei. Aliacha moyokuli wa baba yake na pelisha. Eh. Baba ukakuwa. Usinyo usinyoshi. Nani mwana atakufanya sumu? Mimi onyajua tu vile mimi nikaja kata kombanya kombanya kanjo kabulozi kanibambe mimi. Lubumbashi hapo. Lubumbashi mbele ilikuwa inaita lubumbafu. Kama huyu wake ilikuwa ni mtu alikuwa anaitwa Ashanyi na Lubumbafu ndio bakapanga hapa Lubumbafu. Twende. Unafuata vinyo kuna chef. Lubumbashi zamani ilikuwa ni mtu ndio bana alikuwa anaitwa Lubumbafu. Kuna kwa karibu. Huyo mbayangu. Jemima. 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 Kitoto gedada. Kitoto gedada. Kitoto gedada. Kitoto gedada. Jemima. Karibu. Jemima. Muyomba. Jemima. Karibu muyomba. Acha nicheze. Ma. Acha niimbe. Ni kitoto gedada. Karibu. Eh. Jemima wangu. Karibu. Eh. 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 Karibu. Eh. Nafanya yangu mariaji ya mimi mwenyewe. Karibu. Mtoto wa dada yangu. Nalitayarisha ni nyimbo. Mwenyesha fanya mariaji ni fanya. Sheri. Anyamwitu. Sheri. Huko wanaita nani basi? Kuya karibu mwema na kuya. Nachelewa. Sasa tunaenda makazi msubuhi. Nachelewa. Mwema karibu ikala chini. Kichocho kijaja. Kichocho kijaja. Mwema. Unyawanya mapengo. Karibu baba. Yenu ya kupashuli. Mwema kwani unasema kweli? Au kwani na hii mapengo. Kichocho kijaja. Jemima. Mwema karibu. Stare baba. Karibu mwema. Ndio mko wetu. Ndio huyu. Mwema karibu. Kenyeke mambo. Karibu. Vini vedi na ufoto, kanya kufoto kanya kumpeli. Karibu mweomba. Kanya ume kenyo ujichakuli. Karibu mweomba, karibu. Chite metri. Abe, kilefu. Beba sakoshi upele kunyumba. Jemima. Abe. Wenui. Njoo wetu ule mweomba. Tunafikia pazuji, mtoto wa jawa. Pazuji. Bao. Karibu mweomba, karibu. Felicitasyo. Karibu mweomba. Nalitaisha nyimbo ya mariaji. Mariaji abu. Lakini nachelewa. Taimba ta parkeri. Yeah. Kuma, kuma, kuma niza masomo. Mapu, mapu, mapu mziko mariaji. Unaishia. Kama minya kunwa, nyakunyu ya nyanyi. Kama minya lewa, nyalewe ya nyanyi. Niko wangapi kufamie yenu. Hatu kuzwe pasha. Felicitasyo. Karibu mweomba. Kitotu kia tata. Nikale mbele mweomba karibu. Naingia. Naingia. Karibu. Napika oji. Karibu, karibu sana mweomba. Mkumbi. Mnitembea je. Nilikwambia nakwaja mkulu mzuri. Ndio vile. Nani Jemima? Abe. Bewa mbele sakoshi ile ingiza mnyumba ya mwanamume. Yangu. Ye kale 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 sakoshi yangu mpana. Hapana mwanamume. Ah, kitoto kijaja taingia nawe mwenyewe. Acha Jemima, acha. Mungu mambo. Mwanamume mlitembea je? Vile tujitembee. Mtoto wa jaja yangu. Maana yake njia yenu hii ya kufika hapa Lubumbashi. Kutoka tangu Kapaya paka hapa. Magumu.
njia tulikuwa nakuya na motari mtukari tulikosa faranga mwomba mungesone mwona tuita tu kutelefone no telefone shirianguka mumai na bakoresponda vote bakanywa mai bakafa sofu tupa shamwa bila ndo ajiponya na perishe lemani nyatutu wa maria kama sawa haina mambo telefone tu sasa angalia shida tulipata sasa telefone nyingia mumai mama yako alitakufa musaada ndio natufikisha hapa ndio vile pole mwomba mimi nikaokelea natupa mkono natupa mkulu nikaokelea yeye mai huu nakwambia mtoto wangu tumbo paka huko ndio mtu kumsaidia kufyenda tumbo basi yeye ya samaki mwomba kama goma tulitembea naye mwenyewe sawa Mungu akatusaidia baka tukamata tena kupatrui kamata kupatrui kubashoda soda Jovile. Soda wale kutuacha kutuona mimi na yeye baka tuache. Wale watu walikuwa nao baka tuache baka kamata shiba katufunga. Shiba katuliza Mungu na nini njoo mule msakoshi Mungu diama. Tukakuwa na madiama yetu hii ine. Ndio basoda baka sema Mungu diama sema vile Mungu diama. Baka tuproteje. Kufika busubui kwa komanda. Njoo kusema mfungu lake diama kwa nani? Haina diama. Haina diama mtoto wangu. Kumi ni hii ya kupasulia bio. Ndio kumanda kutupika makofi papa. Bana baba jeza nyenye diama ya majiwe. Kumi ni hii ya bio. Bora kataka bio. Shino na yana kataka kule. Kitu tukiajaja. Unazeka kweli mama yangu. Bashi mashamba nakosa kuzeka kweli mbona tuacha kuna nataka kusema. Nimeona mama yako. Mama yangu. Kumbuka mama yako. Wewe hapana kwa. Shikonya janya. Acha kwa kubisha sheri wangu. Mwomba, mwomba kuna vya kulia hapa karibu hapa ni kwenu mshafika. Tenge kwa nyumba. Mshafika karibu karibu. Sakoshi yangu. Sakoshi yangu. Nani jemi ma? Sakoshi yangu. Mapeleke nani? Muingize mwomba mnyomba bora. Bili yangu. Kambe. Tunakwanya mungu mzuri na mtuka. Mama ameacha mfano. Ye mi mama tuto adada. Na telefone. Na telefone. Shamuroidi. Mama wangu, mtoto wa dada yangu. Sie tulipata shida na lakini natua mikulwa. Mnaishi aina bwana yako? Maisha inaendelea. Ni mambo tu moyomba wangu hapa tunaishi na bwana wangu. Ehe. Bwana kutoka nje. Masa ingine anatia hata juma nje asitakuya kunyumba. Matengine 4 jours 5 jours ndio hapa mwombangu naisha teswa vraiment ule mtukari ni mwana hapa ndio ule mtukari hapa iko na moya tu au iko na mingi iko na tatu mtukari tatu hapa napasia mwabile cha kumprometre wengine mtukari sasa tamuzie sasa mwenye kada iko nyumba ya location mwenye manyumba mwenye yenga na huku chona nyeta yeye nyumba ngapi kwa mko nyai sema kwa manyumba tuko nayo ya mingi hapa anataka kuyenga kindu kisha sasa hivi kindu manyema kindu kwetu manyema kwa kanyupilipili pale pia unasema pale yaja shujaja ndio kwa yeye anataka kuyenga pale na kisha sasa yenga etage hapa iko nyangapi hapa mbele Lubumbashi iko na 10 yaya unasema nani anamsaidia hapa Pasia mwabila, matengine na... Pasia mwabila kasongo? Tunamukamata. Mtoto wa dada yangu, unasema anatoka inje kisi anapendi. Hata juma analali. Hata mwezi mwomba angu shiyuki ya kufanya mie shiyue. Makute unasema ukalomba lungine inakuwa makwa. Pengine hata nipatia makuta. Anasaidi yaka banduku yake? Akutusaidi yake. Banduku yake. Banduku yake yana basaidi yaka. Kinyumeki yako? Asaidi yake. Tunakokoya kukoko, tunengia. Bwana yako anapendaka nini zaidi? Chakula, au biakuli, kuikala, au nini, anapendaka nini? Yana pendaka paka mutete. Mutete? Mutete na bukara. Ya buchungu? Yeah. Okay, tunamukamatia pale mtoto wadati. Tunataka kufanya kia kwetu. Ndio maana nakwambia kenye kia mku ngulu kilikumbuka kupe. Ndio vile. Bini bini na foto kenye kufuta kenye na kumpeni. Tunaweka kitu. Kama unaona nilikuwa nakangana na hii. Nikunaenda kudokota makala mama. Sasa shina na badokata. Mpango.
Papa, tu m'as mis. Afin gouvernement, tu as abattu Sylvette là-bas, n'yama. Comment tu as tout ma caca, tu as Kimbi, a fait que Namubantu. Par qui virou, n'a pas qu'à vide. Tu m'as dit, mon père. Fali tu nilianja kukuona. Hey, makaka nesema, makaka nesema, makaka nesema, unesema. Satu nakuona nikashikia harufu yako. Hey. Kama zoo hiko nyama nyama, nyama inaachanya, kuko shimba na kuko makaka. Hey. Pengine wewe ndio makaka. Utafikia kuingia kwa mtoto wa jaja yangu sawa. Mimi kama tunatafuta kurudia tu kwa nyama. Tukifia kurudia kwa nyama. Mimi niko shimbidiki. Najua karaje. Mukifupi, mimi niko shimbidiki. Simbiriki na makaka bapata naki. Ye mima. Wakukawusha. Nyanyo. Wakutoko tesu. Sinto upa baba ero etu. Apana kusimu nipresente. Akadia. Akadia. Mama. Mama. Kushinipresente mkino kebaloji. Bole. Bole. Uyu. Uyu. Nesu kunipresente ni mkino kebaloji. Kama tuba nilinyonga pashiko mushiko mama. Mama. Shoka jinungunya mkino kabakia. Wai. Kesho mungu natoka. Atuta toka. Mia pasaji kama ni kutoka mutatoka. Eh, batoki ni mimi mwenyewe. Wewe tu unajiona nikashikia. Huko sekretari wa pasia mwabili. Niko natafuta nini? Eh. Niko namwangalia. Choba tubatekana huko. Ya ule mtu akiripio au utamwona kuniletea shimbiriki, kuniletea makaka, kuniletea ngombe, kuniletea vitoyo. Angalia hapa, depi mwenyewe na mwingine kama ni sangaji yake kama ni sangaji yake ya bwana alikuja hapa. Niko nafikia kunipita mimi mission. Sasa shikia ni kwambi. Mwiji na yangu ni mkondi ya banyama. Haba niti yake tufe. Unisema? Mpoji yote mwenye ikalaka mkondi ya banyama. Mwiji mwenye nini? Niku sana William Shot. Matupike kini. Keba mbote. Jini yake ni wapi? Kwa mwenye nani? He? Jamimani ya mi. Tuko na sumbulia na mtaka mwenye. Jamimani ukusema mita kwenye. Kama ni vili mita ludi. Apana mwenye. Apana na wewe mwenye. Apana mwenye. Suludi. Apana. Wewe huyu jo kudududia. Wewe baba una bulozi. Huyu jo kudududia. Ah, una bulozi wewe papa. Atanye bana lulumia kama kaka. Unyanyitia mimi. Unadudumia makaka tolale huko. Papa baba ere ketu iki. Kisha kukuweka tafani. Sasa tamkomesha. Unishiki. Sasa tu anakuya. Na nilikuwa nilishakosa kishingi changu. Nikashikia halufu. Nikasema kama podi iko na manyama, manyama inaachana. Kuku makako, kuku mboko, kuku tembo na kuku simba. Mie huyu ni simba. Ndio vile muomba. Tuachane naye, yeye ni baere, wenyu. Ndio baba. Ah, nyamupita na njia. Tuachane na bibi. Mtoto wangu. Wewe ni mtoto wa dada yako. Iyi. Yenye nataka kukupa. Itakusaidia. Ndio vile muomba. Kama alikuwa anafikia kwenda kufanya vibaya kutokutusaidia shie. Bangambo yako, tunyamubeba hapa. Piga magoti hapa, koko koko. Pashia mwabidi kuna roho ya kusaidia. Anatosha kupodi, anaweka kufidi. Na mvidi inakuya village. Bani niita villageua. Haba kuyua maana. Villageua, maana yake. Tukenya mswahili vini maisha. Jua ni fura. Villageua maisha ya fura. Nakupa hii, bakako, bakoko. Kiani kia mkungudu kiti kumbu kakupe umru. Iki kiti njoo nyasanya ikalaka. Njoo iki. Na anji hapa. Ah, tunga mbele mwomu. Ii, ibi vya intu vingine vya ngone nipacha. Ni vya jei. Una shakia? Na shakia mwombangu basi mishibizo belei. Hii ni ashiri ya kwetu. Mm-hmm. Haiko ya kuwa, ya kuzulumu wala kufanya kitendo kibaya. Hii nakupa baraka ya batate yetu. Baba yako mkubwa wewe wa kunku. Alikuwa anafanya avyo yuko napita, akatia mkono inashimama. Hii huku nashikia mainite. Iko naende narudia. Baka tuma inite ndeke inakuja. Ndio nashikia bonacha. Turudidi hapo. Naisha tema mate. Kamata. Unajua vile yake unamtidia aka chai asubuhi. Najua. Tuloko. Usiweke mingi itapita pita. Na tangu leo. Kyokyote kenye utasema mumikono yako. Ndio vile. Anakuonyesha kama kuta kubanki? Hapana. Tangu leo, tangu leo. Wana yako anakufungulia na konti bankeri unapata. Sawa mwombangu. Shunaona hata huyu papa bayeri mwenye anafikia kuleta domo hapa. Yeye tu anataka kumiogopa kila siku. Mlikuwa najipa ngapi? 70 mi pamoja. Na atabachia miaka mbili ya bure. Kama unyabishi. Hii asili itafanya kazi. Ko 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 ko. Njoo vile mwanangu. Ko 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 ko. Unyapata? Ashimama. Beba kile kiti zunguluka nako mara mbili.
Shunguluka nyati. Shunguluka. Shunguluka, waika chini. Pika kikelekele. Okay. Kitiki yake ki. Naisha manye. Sawa. Angalia huku kwangu akule kanisa mlesinge. Kama mko mbeso kani makanisa kwa yamini. Mko makanisa mamisho limu, mko makanisa mali mavyanze vao huku, mko makanisa manani matadi na mwaso huku. Tuko na bageni mbona afa meza. Acha kiki. Niko na mgeni. Acha kiki. Kuna na makiti hivi. Kuna nakwambia acha. Kuna natoka kuna bichi. Eh? Mko nilitapa sema natoka ku Kindu. Mimi najua governor munene kule nani kadupiripiri. Kama ni lasima sema niko na mtu wa hivi asta fulani. Habari mbele ya. Itilisha mangai. Bana nyembe simu natoka ku Kindu. Sasa huku nitaka kukusai. Mimi niko na mgeni kuna nikabudia. Hapana baba. Tafadhali. Mko nilinunua kiti tu ya nini? Sema tafadhali. Rudia kwanza sentiment. Kukiti ndo hapana. Kuyaka tusumbulie mbele. Nani? Mama tuende mbele. Kwani tunataka kusumbulia mambo politiki? Pole pole. Nani kuperana na biweza kule? Nani? Kuperana na biweza kazi? Eh pole pole. Eh kadu pili pili. Kama ni ukimwambia tu asema tulikuwa na Maseba, atakukumbusha mambo tulifunda na hiyo. Tunaanza na hiyo. Tafadhali. Wewe ndio manje. Mimi nafunda na nani? Na governor. Hivi tunakwambia na tena mimi ndio nimesajia ma response yote na hapa governor mimi namtumia. Nipaka hii. Nilifunda na president wa assembly nani huyo? Teriba Risu. Mimi nafunda naye masomo unaonesha. Na huyu mwingine deputy ni nani? Nani? Bora Sakoji. Shumo hata kumuuliza sabone saku mnamfahamia Maseba. Mlikuwa naye wapi? Andre Parifoot. Ule Joe mwenyewe anaoa mloko yangu ule nilifuatia mimi. Unasikia? Mimi nilikuwa nafuatia kijinya ya Maseba. Njoo wewe. Njoo mimi kule. Shule yule nani huyu bwana nani? Ya Mikulumbu. Ngoi. Okay. Tuko na shuka na Mkindu. Tuko naenda kwa kama growth. Manyake wewe ulisomeka na Perisha Eleman. Perisha Eleman si ni mapeti yangu ndiko napika mapi. Tani sema ni bwana mtaka sema nani? Nani être grand fait pas dire mais c'est trop mais pas de koyo Perisha Eleman. Ni mwito ujao hichi. Mimi si onya. Mimi je me soutiens à kukumbuka. Nilikuwa nikushikia kaka. Sasa mimi natafuta ni kuingia hapo kando. Kulala. Kwa hiyo ni pumzike mbele. Kaja kwa tu. Tutaongea moyomba, shungari kwa hapo.
Taingari mrefu tutaongea. Haya kufa ni kujaja mtoto wangu. Tuongee mimi tangu nilikuja na wewe hatuyaongee. No no tutaongea muomba kuna mwata kufa leo kamebe. Mimi na Mungu anatuchunga alipumzike telema. Wewe ikali kwa. Natumika sana mjomba. Baba ikali kwa tuongee. Hapana. Karibu kwa mkiti moja tuongee. Ah no. Bo. Baba. Abe. Muomba shakura. Ah shakura. Naisha kuja. Mwamba mwikale, mwikale mwamba. Tenya nakuja, bukaji na poisson frais na samaki mbichi. Ikala kwa tuongewa. Haa, no, no, mwikale, mimi pumuzike mbele kiloko. Eh? Pumuzike mbele kiloko. Apanya, mbele ya kupumuzika ni kupi hata mbichi. Tutaongea, tutaongea sana fataka. Apanya mtoto wangu, tafazaji. Oshinipi kichwa walidi. Eh? Ikala kwa. Tutaongea mwamba. Baba, omwe kukinga, kuliko kuponya, ikala kwa. Unapenda ni gonjo bazimu? Hey, chikia mina kwa seni gonji wazimu, ikaja kwa tuonge. Iki kiimbo wanyako, iki kiimbo wanyako. Apana mjomba. Apo yomba kilumanaka mjomba. Apana ikaja kwa baba, ikaja. Di, nani mjomba? To five. Nangiyo. Mie? Hey. Ta ingariko murefu. Mwanyomio. Mjojo wajaja, ikaja kwa tuonge baba, tafazaji. Tutaonge. Nakupikia kwa. Apana mjomba, mjomba. Tafazaji, ikaja kwa nja. Ikaja kwa nji mbili tu. Shinya mingi ya kusema. Karibu mtumishi wa Mungu kwetu. Ah, sare. Karibu sana papa. Sare. Papa. Nafurahi sana. Iki kitendo mnatenda njoke Mungu anapenda. Sasa tangu mlioana mnaacha kanisa. Mnalofa kanisa amuonekane tena. Na ile mambo haikumzuri. Kanisa kana muko naenda kanisa njoo kwenye nguvu na njoo itamifaa kumijenga kusudi ndoa yenu isharibike. Amen. Unaona? Amen, amen baba. Ni kanisa mnaenda kwa maombi njoo itamikinga na majaribu yote ibilisi shetani juu ulimwengu mwetuko natembea ni ulimwengu mwenyewe kwa na matata sana. Huko ni vitu hivi viwili. Uwe nguvu kubya Mungu au uwe nguvu kubya shetani. Sasa unatumainia kingine kitu kani? Kenyaki kufaya ufike tena ku. Ikaya, ikaya mtoto wangu. Ikaya. Di, nani Jemima? Abe. Kwa bebe mbele nani koti hivi? Ikaya baba. Mwamba nae naima ongezi ya isa, nibi nini betu nataka ongezi? Ikaya. Ikaya mtoto wangu. Nije mwamba ligura vya? Yaisa ko. Tre vye. Mama nae ligura vya. Haiku vye tu. Tre vye. Okay. Ikaya. Mwamba mwikale, mwikale, mwamba mweze kushimama. Ndiyo. Na jeme mai leta mbele mapapa ni ikaya baba. Eh? Leta kwa mapapa mbio. Acha nikuvule. Ah, hapana moyo mbio mapapa. Tosha hiyo leta. Wewe mapapa. Leta mbele mapapa mimi. Heshimia bwana. Hapana kuikaya toleboshi. Yeye. Eh, yeye iva. Nani? Ikaya. Kuya, kuya jeme makwe. Ikaya baba. Nani? Mwenye alikuwa hapa nitafute nani? Bili mwenye ujizaka unyesha ikali kwa chini. Ikali chini. Eh? Mwamba mama ikali tutakana. Telemana shakuchoka. Ikali. Tutaongea wema wewe ikali chini. Leo ni vule washikamba bila tu madam. Mbio mbio. Yes. Mjojo wangu nakupendaka sana. Acha acha tu acha tu. Unaona? Kaikale kai. Mama yake na huyu. Unaona hapa mimi na mama yake na huyu tu. Wewe na yeye waka mwamba. Eh mama yake na huyo. Namba ndaji na bibi. Mama baba ile yanga mrefu ile ta. Leta mbio. Ye mima. Huko nyoni. Acha tu acha tutaka kushaji. Ye mima. Eh Yesu kama bikira Maria ku mbinguni. Huko naona? Niko naona mwamba wangu. Mwamba. Hivi mimi niko hapa najikuya niko precious sitakao. Hapa niko kwa muda tu. Eh semeni na Juma moyo mimi najuti. Jua ni mwamba shuwa, mwaza kufata ya mwaka, torekala. Naweza kufanya ukasema, lakini niko nakashita. Hapa ni kwako, ata inane utekala mchua. Hakuna shita, mekindu. Hivi niko nasema hapa. Mtoto wangu uli wa mloko uli. Nani, kale ka... Owe? Ae, uli ya msini. Chevre tifoide ya ajabu. Chevre tifoide. Niko na lazima, kama kutakuwa gesi. Dolari mia hii. $300 njoo ile mambo. Njoo ile baba. Tena kingine. Okay, unaona hii mali walikulomba ya mariage. Si kwetu atisha yake. No no. Mimi kuna yangu wewe nani Jemima? Si bwana yako huyo hakuna kumtononyea macho kiloko tu yule. Wewe mwenyewe ulikuwa wapi wewe?
Bibi yangu, itaenda wapi mama? Tayari. Kwa mkazi. Ikanya mchocho wa jaja. Nipo wapi bibi yangu? Leta kwenye mafuta mchocho. Nani, epui? Makuta. Makuta ina... Ile nilisema, juu ya haka kashemi kifo hili. Oh, la la. Ile inataa mambo ya, ku, ya kuangaika. Truasa. Ni truasa. Okay, okay. Banyoza kulomba na rasho itakuwa ngine sana. Na rasho? Ndiyo. Jemima. Mungeze makuta. Wewe isa utu likuwa piko kwa kudonesha juu ya mambo ya moyo. Jemima, wewe uliwaambia kama mama yako mdogo no, mbaya anatembea kwa sababu Cesariane. Cesariane ni desa 50. Desa 50. Cesariane desa 50. Jemima, je useme acho mama. Mungeze makuta, mpaka niseme. Hapana bidia. Ah. Epui moyo. Oui. Nora ile mari alimwoka nayo Jemima. Mhm. Eh? Mhm. Hapa. Karudisha 50 mbaya. Niko na leta double. Paske unaona kama shikindu vile tuko pale ni tuko mnyumba ya bulokateli na wenye nyumba kingi ile yango na rienga ni yenu ni nakupa mikanda hapa afaya wao kwenda mikanda mikanda sasa mie telefoni ya mdroide shinya ya mdroide ni mambo kilo nipe basi ni tini mero pale ni itanye kwa ni bike hii njoo na inaongea kabia beba ile moyomba ile njoo inaongea kama mzuri makuta huko yenye kuna kosa nini? Umongeze ingine. Umongeze ingine. Jume jaluji, transform. Mwyomba, boe. Oke. Okay. Tena pita, nitidini mwironi, nitidini kindu. Mikanda iko kindu, iko hapa. Haa, mikanda niko nayo, iko mwo. Unipi hili, unipi. Zero, nona, seti, disi, nona, nef. Nani? Ile sasa inabaki, auto nisaidia, inamina yako hata, disi nyinywe. Aina probleme mwemu. Wewe depo ulikuwa au lombe kitu. Ingine inapita. Hapana, iPhone iende ku bank. Ni mfunguri na Alo Andre. Andre mwambi bapenya. Apite direct mwaveni. Mwaveni ulangati. Hili nyumba hii unasema veni. Mwaveni ulangati kama uko naenda nani kote ya Longoli. Eh mwenge mwenge mkabeba mikanda. Inakuwa yetu, haiko vipi? Kumuonesha pale. Jemima. Pani meodisi pale kaka. Nimerodisi. Njoo pale. Njoo pale. Aisha yua. Aisha yua. Nasema. Nepe liba confirme. Aisha yua. Wewe peke ubapi nafasi ya mikanda. Halo. Tayari. Kopi na kamati. No, no. Ni muyombake na bibi yangu se. Di. Hii, ili alivika hii. Hapana, ile kubia ile. Mumpatie, mumpatie, mumpatie mulibere. Hivi mabilato shibingani bana hivi. Hivi vitanyenye. Okay, okay, mumulibere, mumulibere, mumpashie. Mungula vyote. Mumbalibere, mumpashie. Bambie. Mito na tuma, mito na mutuma. Itanyenye. Acha muyombango ni kufurie. Tosha mati. Tosha. Mito na mutuma, mumpashie. Lakini usisahabu mari yoli sema. Hapana mari. Ulisema itatoka fatrua. Mari mwomba haina taa ya kushutuka. Vita nyenye. Vita kwenye mwomba ni vyajie. Vizuri. Mwomba. Mbala hii, eh. Sangaji, karibu. Karibu, sangaji. Ita kwenye shangaji, shangaji. Jo, sangaji yangu. Karibu, sangaji. Shangaji, karibu. Jesuide pasaje, eh. Shikuwa kukawia hapa, basika nachunga pele yako, juma muzima wete. Wafu wafu. Mama, hakuna ta salitation. Unaingia tu saku wako. Unafikia kwanja tu kuongea, haunioni. Jo, sangaji yangu, sangaji yangu. Mama, huku naona hawa. Baba, hachana bale bale. Atu famiyane, huku aina kwako ni kwa mtoto yangu mwanaume. Unashikia? Shitokele saa mutu bumbafu tu nakuya enkoni. Okay papa. Ludidie unasema kwa mtoto wako nani? Ni kwa mtoto yangu mimi, ya mtoto sana. Ashiri yetu wanakuambia mwanyana azaja mwanaume anazaja mwanamke. Sasa mimi na wewe tunaachana Valeria hapa. Yesu ile ni buto. Wewe sangaji. Tutaisha ile mambo, tutaisha na hiyo tu hapa. Niko na chungo maneno ya kwenda kukine maneno ya mama, ya kwenda. Mama tungaji na maongezi. Baba. Papa. Sangaji. Papa. Oh. Papa ujeshimie, shikufamie, shikufuate wewe hapa, unashikia? Niko nasikia. Sangaji, huyu ni mkwa yangu, mubebe mulipe transport. Je veux vous appeler. Mufukuje. Bana kucheza na mimi. Mufukuje. Je mimi mshumwambia mufukuje. Simama kule niko na pesa na wewe mufukuje ende. Sangaji, niko nakuya. Mubebe mbele. Angalia simama. Wewe sasa unatuletea fujo hapa. Kaka yako kuna kuangalia kumwangalia. Telefona ukamata hapo wewe bana kujauza akili na muna kani mtoto mwanaume akuyake kiwale wale ni bila kushikia ile makelele hapa umfukushe ende mwomba
Chunga nisumbuli na ipuru. Pita huko tuende. Mayonjuli bashi. Nyonye kama wenye shemi mamu kwa kitu kimamu. Mayonjuli shangazi yako. Hata kuya kujuletea fuyo saye na. Umufukushe. Sangaji kuya tusumbuli hata kupembeni sangaji. Weye. Weye manakulisa uloji. Manakualamisa weye. Tusumbuli mbele kupembeni sangaji. Iko mayonjuli. Ona normal Puto ase normal. Tuende mbele sangaji. Nikuite matumisi ya Mungu. Kama unasema tuende na hivyo tu usabi wako, levi wako, tutende. Sasa nasema hivi, mama, nataka kukuonyesha kwa kama mimi napikanyanga tu. Hauta nifanya kiento. Baba, nimukamati. Moyomba. Mnyunduje basi. Shichungu. Mnyunduje tu. Weye. Mnyunduje. Weye. Shangazi kuya. Weye. Unaletea mambo kwangu kunyumba. Weye. Bana kuloka weye fungula macho. Macho yako. Wangu weye. Usiende. Madame, macho yako wazi, shangazi kuya. Huyu muona mwita wa misumba. Ndiyo. El Shaddai.
kusone umwite babu umwite. Unaona Firauni alikuwa na moyo mgumu sana. Lakini Mungu alimuonesha Musa kulikuwa njia ya kwenda na wana wa Misri ya mikulu na mtukari. Na akapenda kwenda kuonesha ufalme wake jua angamie ndani ya maji. Ndio baba. Basi nyamaza. Mungu atatenda. Atende, niko na mchunga leo mpaka atende. Yaani Mungu akutende. Atende. Leo nilimionesha mimi nasema banduku yangu ya Bukindu tutaonana. Leo tuko na Kimanginda. Kimanginda kwa Lubumbashi tunatoka kufanya seri yetu, tunafanya premiere episode. Premiere saison. Deuxième saison kama mnatupenda, mtuitishe Bukindu. Tuendeleshe, tufurahishe banduku yetu bote. Ah, bati ya makunda beko pale. Urukwa mlimwacha ndugu yangu. Mumusukumende kumbele. Na mimi mwenye Mukindu niko nakuya na group mzima yote ya group Maseba. Mutamuona Telamba, mutamuona Blanche, mutamuona Kashekeshe, mutamuona